kana zenu kama leo wanaambia suho inaonekana kama wakwangu ungeta mtu mrefu kutafutiwa sponsor na wapani wote them tu lakini kesho ndiundi nitawasomeshia wote nitawasomeshia sana sana bila Mungu aishi Mungu Yesu ikaada Mungu mkubwa Mungu tena ngai mwanadamu Yesu makofi mazuri Yesu makofi sio unaona nini wewe chao ni nini ambao unaona ni chao wewe ni macho yako yanaona kitu Sio. Sio kila mtu anaona kila unaona. Si kila mtu wewe kila wewe. Hapana. Okay. Unachokiona. Kila wewe tena kwa hicho ambacho unastahili kukiamini. Licho waili tukukiamini. Kama wewe ni wa dhahabu tu na wewe wa dhahabu. Inawezekana watu wanaona. Ni watu wamekana ndo mbona. Hicho umefunikwa matope. So we want to come back. It's just a matter of time. No, I mean that bubu. Yeye mwenyewe afurahie. Wewe mwenyewe atane. Akifurahi. Na ke